Watazamaji wa Global Vibe TV wangetamani kujua kwa majina yako. Da, I am Milunga Peshi, kwa jina maarufu sana ni Zumbe. Kwa jina maarufu sana ni Zumbe, ila ukisema Zumbe, watazamaji wa Global Vibe TV wataelewa tofauti, maana Zumbe ambao walionzoea na wewe ni vitu vile tofauti. Mi ni Zumbe, Zumbe mdogo kwa sasa hivi, kwa sababu Zumbe mwenyewe hayupo tena. Ah, hapo nadhani watakuwa wameelewa zaidi. Zumbe mdogo. Zumbe namba mbili. Na ilikuwaje wewe Zumbe namba mbili? Ah, kwa sababu mzee ameamua kuniachia nafasi, kwa hiyo watu wakaamua kwanza kuniita Zumbe namba mbili, Zumbe D. Zumbe D. Yes. Ulijisikiaje baada ya watu kuanza kukuita Zumbe D? Ah, yani mtu anaruhusiwa kuongea kitu chochote ambacho yeye anajisikia kuongea, unasikia uzu kamfosi mtu usiongee hivi. Hapa ni kitu ambacho hakiwezekani. Eh. Ila uelewa wangu mimi naelewa kuwa mtu mpaka afikia tu kupachikwa jina, sijui mtu fulani ndo anaitwa Zumbe afu waje kuita Zumbe D. Kuna ile yani kuna muonekano fulani hivi unaonekana kuwa huyu mtu ndo anaweza kuwa mrithi wa kitu hichi na ndio kinachopelekea mtu kupachikwa jina yani kupachikwa jina la, lakini wewe sio mrithi wa jina. Na ilikuwaje hadi ufikie kwenye hatua kupachikwa jina la Zumbe D? Yani mpaka nifikie kwenye hatua ya kupachikwa hiyo jina la Zumbe D, Zumbe namba mbili. Kwa sababu nimeamua kuchukua majukumu ya mzee, majukumu ambayo yeye alikuwa akiyachukua, mimi nimeyachukua yale majukumu yake. Ndio maana nimeamua, watu wameamua kuanza kuniita Zumbe D, kwa sababu kwa sasa hivi mzee mwenyewe haonekani, naweza ukamuona kwa sasa hivi na utamuonaga tena kwa mazingira tena. Kwa wewe ndio umebaki kama msimamizi wa kazi? Na ninavyojua mimi kazi hapa umeitumika kwa muda mrefu sana. Vipi umeitumika baada, yani una muda gani toka uanze kutumika kazi hii? Yani kazi nimeitumika toka ningali mdogo sana, maana haikosi hata miaka 7 hivi. Yeah. Kwenye hii kazi. Na ulianza kutumia kazi hii una miaka mingapi? Hii kazi nimeanza kuitumika kama nasi ilikuwa ni miaka 16 hivi. Una experience gani una experience gani na kazi hii? Yani asilimia 100 niko na asilimia 95 ya hii kazi. Naelewa kuwa kazi hapa ambayo unafanya ni kazi ambayo ina, yani tuseme ni kazi ambayo imejibeba, yani ni kazi kwa haraka haraka mtu anaweza kukadiria kuwa ni kazi ambayo imebebwa na tuseme mtaji wa zaidi ya milioni 5, milioni 6. Kwa unaamini kuwa mtu akikupa mtaji wa milioni 15, milioni 10 unaweza kaifanyia haki kabisa? Kwa sababu naweza nikafanyia haki kweli, kwa sababu mimi mwenyewe hii kazi ambayo nimefanya hapa sio kwamba nimefanya kwamba nimeshakuwa mtu mzima aweza kukurupuka, hapana. Hii kazi nimeifanya ni bado ningali mdogo, ina maana nimeanza kugusa hela ningali mdogo. Kwa hiyo papara hela aiza zile sababu za kuchezea hela mimi waga sina. Mimi waga niko hapa kwa ajili ya kuboost hela. Unasikia, ndio mambo kama nayo. Kwa hiyo mimi ukinipa kwa mfano nina mtaji wa milioni 5, ukiniongezea ingine milioni 15, lazima hiyo hela itakuwa imenitosha sana kwenye kazi yangu. Nadhani somo langu la kwanza kufika hapa kwa Zumbe, nilikuwa nafika hapa kwa Zumbe toka before. Na nilipokuwa nafika hapa kwa Zumbe nilikuwa nakutana na Zumbe na nilikuwa nakuta baadhi ya vijana wengi walikuwa wanafanya kazi hapa, lakini kwenye vijana wote hao ambao walikuwa wanafanya kazi hapa, imebahatika wewe peke yako kubaki kwenye nafasi hii. Vipi? Unajisikiaje? Na pengine hauna nani yoyote dugudugu yoyote moyoni kwa kazi hapa inaweza kukuletea matatizo kwa maisha yako? Hazi kailetea matatizo yoyote, kwa sababu hapa mi sio kwamba nilikuwa mfanya kazi, yani mi nilikuwa nikifanya kazi ya baba, unasikia. Na mtu akiwa anafanya kazi sio kwamba alikuwa ni mfanya kazi au alikuwa anapewa mshahara, hamna. Na mimi nilikuwa nafanya kazi yetu mimi, kazi ambayo itanisaidia baadaye hapo mbeleni. Kwa hiyo nilikuwa nikijua umuhimu wa hii kazi yangu. Na wale pale walikuwa ni wafanya kazi, lakini kazi iliisha. Bosi alienda, kwa hiyo kazi yao ikaisha. Baada ya bosi kuenda na kazi yao ikaisha. Kazi imeisha. Sasa hivi ndo umebaki kama bosi. Yaani kwa sasa hivi nimebaki kama manager. Nikisema bosi nitakuwa nimekosea, nitakuwa nimekufuru. Baada ya kubaki kama manager, tutegemee kuongeza wafanyakazi wengine kama awali au? Amna, kwa sasa hivi siwezi msitegemee kuongeza wafanyakazi kwa sababu bado mimi ni kijana, na kwanza mimi bado sijaoa, unasikia. Kwa hiyo nguvu bado ninayo,
na nikisema kwamba tena ni oi, na maana mke wangu atakuwa kama vile mfanyakazi mwingine ambao ameongezeka. Ntani kuna vijana wengi sana ambao wanazunguka ntani hawana kazi yoyote ila kufanya. Vipi ushawahi kuwaza au kufikiria kuwa naweza nikachukua kijana yoyote yule ambaye yupo mtaani ana kazi yoyote nikamweka hapa ili awe anajipatia 50,000, 30,000 baada ya mwezi? Yaani hata kama hujakaa hapa, kuna watu wengi ambao wananitegemea kwa sababu kwa hii kazi yangu. Kwanza kuna watu ambao wananitegemea, lakini unaweza kumuona hapa kwa sababu bila hata mimi kumweka hapa, ila anaweza akawa ananisaidia kwa kazi zingine tofauti na hizi hapa, labda kupokea mzigo, aza kuniletea mzigo, nampigia simu aniletea mzigo, ndio nichukulie mzigo sehemu fulani ananiletea mpaka hapa, kwa sababu mimi lazima nikae hapa masaa yote ya kazi, unasikia? Kwa hiyo nafanya kazi ya kumpigia mtu simu niletee mzigo fulani, ananiletea kama ni boda, kama ni mtu yoyote tule, namwambia sema ah, namcheki kwenye simu, nampigia simu ananiletea mzigo, alafu namwangalizia hata kidogo. Wewe ni kijana mdogo na unafanya kazi kubwa, vipi kwenye kazi yako hakujawahi kutokea zile sijui nimeibiwa? Kuibiwa? Kuibiwa kwa mfano, kuibiwa kivipi kwanza? Kuibiwa nikiongelea kuibiwa wezi, yani. Wezi? Yani sio kwamba naweza nikaingiliwa, aidha nimeingiliwa usiku kuja kuibiwa mna. Ila changamoto hazikosi. Unaweza ukapanga memory card 5 hapo ukakuta mtu anapitia moja ukabaki na memory card 4. Ndio hivi. Wajaribu kutokea kwa ile umekuta ukuta umebomolewa na wamebeba baadhi ya vitu ndani? Bado kabisa. Unajifili vipi kufanya kazi mpaka sasa hivi na haijawahi kutokea changamoto yoyote ile, sijui mzee amekuja akabomoa ukuta kaiwa baadhi ya vitu ili kurudisha nyuma? Yani mimi mwenyewe niko makini na mazingira, jinsi nilivyotengeneza mazingira kwa sababu hapa hivi, kwa sasa hivi mimi naandaa mazingira kwa sababu vizuri, maana tunaingia kipindi kibaya sana. Maana mtu akikuingilia kwenye kipindi hauwezi ukamsikia. Kwa hiyo hapa hivi naangalia jinsi gani ya kutengeneza mazingira ili mambo yawe shwari. Ile mtu akikuingilia usiku, tuseme mwizi akikuingilia usiku na akakubeba baadhi ya vitu kwenye kazi yako hii hapa kwenye duka lako, unaweza ukajisikiaje? Mimi nitaumia kwa sababu atakuwa ameniumbisha. Yes. Okay, basi poa. Vipi unalipi la kuwashauri vijana ambao wapo mtaani na wafanye kazi zozote zile? Kitu cha kuwashauri vijana wajaribu kujiajiri kwanza kwenye kazi, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kujiajiri kwa sasa hivi kwa mazingira yetu ambayo sisi tunaishi. Hakuna mtu ambaye anaweza kuchukua hela yake. Kwa mfano wewe unakaa tu unazunguka, ukipata hela kidogo aidha mtu akikutumia kiasi kadhaa, unachukua unaenda kununua nguo ili watishie watu na watishie wanawake, ni kitu ambacho hakiwezekani. Wakati mwenyewe una kazi yote ambayo inakuingizia hela yoyote kwa siku, unasikia? Kwa hiyo ukipata hela kidogo, lazima unatakiwa upambane upate hela kidogo, ingia kwenye kazi. Kama utauza vocha hapa, kuna watu wengi ambao wanakuja kuchukua vocha. Unakuta dogo ana miaka 12 lakini anajihusisha na kazi ya vocha, ameanza na mtaji wa 20,000 lakini kwa sasa hivi anaendelea na anaheshimika mtaani kwake. Kwa hiyo nilikuwa nawashauri watu wajitahidi kujipambania wenyewe kwanza. Yaani mpaka mtu aje akusaidie au ndugu yako, lazima kwanza aone kwanza bidii yako ya kazi yako mwenyewe. Yeah.